Yele yele mambo vipi people, kwa majina ni Nafsi Huru, msanii kutoka Kenya hapa East Africa. Na kama vipi safari yangu ilianza mahali kunaitwa Magongo, back in Mombasa ni mahali ambapo nime grow up. Na mziki ni kitu ambayo imekuwa katika damu yangu, nimependa tangu nikiwa mtoto. Lakini sasa foundation yangu ilikuja kupatana na kikosi inaitwa Ukoo Flani. Ukoo Flani walikuwa wanafanya mziki pia, na walikuwa kwa ni kama ma elder brothers. So kile kitu walikuwa kifanya ilikuwa kini inspire sana, na nikamua pia kufuata the same path. So hata safari yangu nikianza ilikuwa ni rahisi, kwa sababu my first beat nilipewa na jamaa anaitwa Pope of Ukoo Flani, alafu tukafanyiwa na Chiz'n Brain tukiwa pamoja na ndugu yangu anaitwa BujuBuju. Though kabla hapo nilikuwa nikirap rap tukiwa chuo, na my classmates wangu walikuwa anaitwa Kinandolo hapo, Lil Tags tukua tukijiita, usio. So tukua tukosi ma variety show hapo, Master of the Sea, Mamangina nini, tukipiga ma freestyle kabla kuenda studio. So studio 2007 ndo nilifika studio for the first time, tukarekodi song inaitwa Tunasonga, usio. Tunasonga ilikuwa bonge la ngoma ambayo ilifanya nikaona kweli hii kitu inawezekana, kwa sababu response ilikuwa iko fit sana. So after hapo ikawa ni on and off. Nilikuwa sijaamua kwamba mziki ndo kitu ambacho nafanya. So niko chuo hapo na balance chuo katika ile kuingia corporate kufanya makazi kidogo nini, lakini passion ika overcome hizo vitu zingine zote. So 2012 nikaingia studio Audio Kusini tukiwa na mchizi wangu Mo Jay kina Cactus, tukafanya bonge la mixtape ilikuwa inaitwa The Hustle Mixtape. So hiyo mixtape, hiyo wakati ndo nilikuwa nimeamua music ndo kila kitu yangu, usio. Kutoka hapo sasa ni street tu nauza ma mixtape kwenye bag nini, ikawa inanipatia kakitu angalau kidogo nini. So platforms ya kuperform ndo ilikuwa ni challenge yetu. Tukashikana na jamaa anaitwa Washamba Wenza, bado kina Mo Jay ya Nanda, tukaanzisha Hip Hop Hookup, ambapo Hip Hop Hookup ni platform for hip hop artists kuweza kuja kushowcase, wauze kuuza merchandise zao na vitu kama hizo. So from Hip Hop Hookup tukaweza kupatia wasanii wengi sana platform, zaidi ya watu 200 mzee. So kazi ikawa inaendelea kiivo hivyo nini, baadaye tukaja tukasara hiyo michongo, tukaingia sasa kwenye ma writing hapo nini. Tribe 43 tumepeleka Sheng ndani ya national newspaper, tunaandika andika hapo tukipatia bado the same guys wa hip hop platform, kwa sababu unapata hip hop ni kitu iko na market kubwa sana, especially kwa community ya Kenya nini, lakini platforms za kuweza kupata mziki wa wasanii wale wanafanya hiyo kitu imekuwa ni challenge, kwa sababu unapata mainstream media imefocus na type of sound ambayo ina promote sana. So kutoka hiyo changamoto ambayo tulikuwa tukipitia nini, bado tumekuwa tukiendelea kuorganize events hapa na pale, na kazi imekuwa ni mzuka full. Musically nimekuja nikaona kufanya the same thing over the years ni boring. So nimeweza kufanya music yangu i-grow kupitia live elements. So unanipata nikiwork na musicians, unapata live band pale kwenye mashow hapa na kule, mpaka nikajipata kwenye Safaricom International Jazz Festival 2017 mzee, kama the only hip hop artist, na tukachafua tukakinukisha serious, na it's a blessing yani, it's been a beautiful journey. Naweza sema niko very grateful mpaka saizi yani, bado tupo strong. Niko na bonge la album inakuja, iko bado on that side of live music, it's half live. Drums pekee ndo tumefanya programming, lakini ukipata saxophone, keyboard, guitar, bass guitar, kila kitu ni live. So itakuwa ni kitu moja, ni kama experimental, lakini experiment ambayo imeenda shule, usio. So watch out for that album 2021 tunai drop na ubaya sana, ama vipi? Nafsi Huru, rise be like Kulu, you already know.